alikuwa anga wapi unarudisha la haula, mambo yalikuwa ni hatari katika lango la Mukura. Wapendwa watazamaji, ungo mshambuliaji watu walikuwa wanampenda sote, ninota ine inyongera ya komeri ya ila komeye nauni gitewe chama za kujeramo chagezemo mifesi ile gitego icyo tubona hariya ni kamera wagiye shaka ni ibintu biri muri iki kibuga rwo chasis tanzeni crossing je je gitego gitego cyo kwishura hano cha kamera Musa